Quiero que me haya dado a mí, que no me haya dado a comer con mi hijo cubano. Wale tunaelekea njia ya Thika Road. Tukifika pale Keno to the branch tuingie on your left side. Kutoka hapo tutaenda mahali kuna uzama mandizi kunaitwa Kaharati. Hapo ndio itakuwa stop yetu ya kwanza. Na kama kuna mtu yeyote anaweza kuwa hana gari anione. Kama kuna mtu hapo na hana gari tutashukuruka venye anaweza fika. So turudi kwenye gari. Thank you.
rudi kwenye magari zetu,